aje watu wangu, ni aje watu wangu, how are you doing? Leo inaonekana cloudy. Inakuwa dull, it's a dull evening. Nataka niwapigishe maraundi hapa tu. Maraundi tu. Muone tu vile barabara inakaa tu, infrastructure hapa na pale. Ka road trip kadogo tu. So stay tuned.
wanaangalia mahali wanasiaga the stumps and grass, branches, brush. Hapa ndio wanasiaga kabisa. Hapo wanatengeneza mulch, mbolea na vitu kama hizo. Hello. Hey. Just grass. Thank you. You too. Tumefika. Sasa ni kutoa hii nyasi. Tuweke pala nyuma. Tuondoke. Stay tuned.
ready to roll. Naondoka hapa. Ya maana nawaambiaga, mtu ukipata green card kuja Minnesota. Hapa ndio masama bani wanatoka hapa. Hapa ni mahali kusafi. Wanazingatia usafi. Ndio maana tunaleta hii matawi na nyasi hapa. So kama unataka mahali pa kuenda, enda Minnesota, kuja Minnesota. Sasa tena ni kupiga raundi. Kupiga raundi hadi place ingine hapo. Nawaonyesha tu barabara, infrastructure, traffic lights na vitu kama hizo. Nafurahisha tu macho. Ni free kufurahisha macho, ni free. It is free kufurahisha macho. Environment ni safi. Hapa ni ndani ya forest. Hewa safi. Nafurahia tu breeze. Stop sign, unasimama, and you have to watch the speed limit. Unazingatia speed limit. Traffic lights lazima uzingatie pia, for the safety of everyone, all the road users.
utaingia hapa gas station, utafute mafuta ya gari, tujaze gari mafuta in preparation for another day. Thank you for watching this video. Najua mimi nakupeanga mambo deadly. Mambo deadly na kuonyesha tu mambo deadly. So subscribe uendelee kupata uhondo. Subscribe. Nitafute pale Facebook. Nitafute YouTube. Mimi niko kila mahali. Hapa kuna ka construction kidogo. Utaweka mafuta hapa. We call it a day. Utaongeza mafuta hapa. We call it a day. Thank you for watching. Make sure you subscribe to my channel and share my videos. Nawapenda sana.